Hii tukianzia hizi session kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania na wawekezaji wengine na watu mbalimbali waweze kujua zaidi kuhusiana na huu mfuko. Kwa hiyo kwanza ningependa kuuliza, ikitokea kuna yote ambao hatusikii vizuri, please feel free kuacha comments zako hapo chini. Lakini pia ikitokea kuna mtu ambaye atakuwa na swali tunapokuwa tunafanya imada, tafadhali andika swali lako kwenye hapo kitufe cha chat au Q&A. Najua kuna wengine wanasikiliza kwenye Instagram live, pia andika kwenye comments. Alafu katika tuko ndio kufanya hii session, tuko kuna segments tofauti ambapo tuko na address haya maswali. Basi pia niko hapa na mtu ambaye anahitaji introduction na nani, naamini yeye atakuja kujitambulisha vizuri kabisa. Nafurahi kuwa pamoja nanyi leo hapa, na mimi naitwa CPA Amina Ramadhani Haigai, ama aka Mrs. Finance, wengi wanapenda kuniita hivyo, natokea Achieve Finance, na mimi ni financial educator and coach. Kwa kweli tuko hapa kujifunza leo, Geoffrey. So I hope umetuandalia mambo mazuri ili tuweze kuelewa halal alpha halal fund. Yeah. Mm-hmm. Kwa hiyo labda nitaanza kwa kuelezea kwa ujumla nini maana ya alpha halal fund. Unajua kuna vitu vingi. Unajua kuna vitu vingi, kwa hiyo kwanza watu wengi wakisikia kuhusu uwekezaji huwa ni kitu kizuri ambacho unakuwa unaachia legacy familia ambayo inafuata, au utaona kufuata kama na ndugu zako, watoto wako, vitu vyako. Lakini tunajua kabisa kwamba urithi sio mali peke yake. Urithi ni mali na vitu ambavyo unakuwa unaachia wale ambao wanakutangulia, wanaofuatia. Kwa hiyo alpha halal fund ni aina ya uwekezaji kwenye masoko ya mitaji na dhamana ambayo inawezesha mtu kuwekeza katika uchumi ambao unakuwa kwa kasi, lakini kwa njia ambayo atakuwa na amani moyoni mwake, kwamba haendi kinyume na maadili yetu ya Kiafrika, ya Kitanzania, ya kidini ambayo tunayo. Kwa jina la mfuko, watu wengi wanaweza kuamini kwamba alpha halal fund labda imekaa kama vile kwa ajili ya Waislamu peke yake, Wakristo peke yake. Lakini huu ni mfuko ambao unalenga kuhakikisha kwamba tunatunza maadili yetu na pia tuweze kupata fursa katika uwekezaji kupitia masoko ya mitaji na dhamana ambayo yapo kwa Tanzania nzima, Afrika Mashariki, pia kwa ukanda wa SADC. Pia kuna vitu vingine ambavyo vitaendelea kwa mbele na kuendelea kuelezea, lakini kwa ujumla kabisa kwamba Alpha Halal Fund ni mfuko wa uwekezaji ambao unawekeza katika sehemu ambazo zina kidhi kanuni za sharia na za kimaadili. Kwa mwekezaji yote yule ambaye angependa kushiriki katika fursa ya uwekezaji katika njia ambayo haisaliti maadili yake, basi jawabu zuri ni Alpha Halal Fund. Sawa, nashukuru sana, na naona kama hiyo first introduction ni kama vile imeanza kujibu swali langu la kwanza, sababu I wanted to ask kwamba mfuko huu una malengo gani? What is the objective? Tumeona mifuko mingi inakuja na malengo tofauti tofauti. Na wenyewe wanaita vivutio. Inakuwa na some sort of kama inakuvutia kwa ajili ya kitu fulani. Mwingine atasema anaangalia kujenga culture, mwingine ku preserve capital, mwingine anaweza akasema labda anafanya kwa ajili ya financial inclusion, yani anawalenga watu wa chini kabisa ambao hawana capacity ya kuinvest kwa ukubwa. Sasa of course nimeona hiyo maadili ya kuanzia ya kidini mpaka ya Kiafrika, lakini narrow down vizuri, maybe in bullet form, hata kama ni malengo mawili matatu, lakini malengo makuu ya Alpha Halal Fund ni kufanya nini? Mwajua kwa muda mrefu serikali imekuwa na hiki kitu kwamba tunajaribu kupanua idadi ya watu ambao wapo kwenye masoko ya kifedha, right? Financial inclusion. Yes. Binafsi, my experience imeonyesha kwamba kuna watu wengi ambao wangependa kushiriki kwenye haya masoko ni upande wa uwekezaji angalau, lakini hujapata kitu ambacho kinaendana na maadili yao. Yes. For example, nimepata nimekutana na watu ambao pande dini zote mbili, unakutana na Muislamu na Mkristo, unakutana mpaka na maaskofu, masheha, ambao wanasema ningependa kuwekeza. Ila sababu ananoma nikienda kuwekeza, mimi sitaki kununua kitu, sitaki kununua kampuni ambayo inaweza kwenye bia, kwenye kilevi. Mungina sisi sitaki kugusa kitu ambacho kinahusiana na riba, lakini wote ni Watanzania, ni ndugu zetu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wangependa kupata fursa katika uwekezaji. Challenge ni kwamba tutawekeza wapi? Na kwa soko letu la Tanzania, soko la hisa ambapo bado linakuwa, sio kama kuna sehemu nyingi za kuwekeza. Specific, ukianza kuwa more specific, kama sasa kitu ambacho kinagusa riba au kitu ambacho kinagusa hichi, au ile sehemu ambayo unaweza kwenda kuwekeza inaanza kupungua. Kwa Alpha Halal Fund hicho ilivyokuja, tuliangalia, je, kuna sehemu ambayo mtu ambaye akiwa anafuata mahali anaweza kuwekeza?
kama mtu anatafuta sehemu iko sharia compliant anaweza kuwekeza. Bahati nzuri muda ule tulitoka kupata kulikuwa kuna statue ya BOT kwa umetoa kwamba sasa hivi wigo wa uwekezaji Tanzania umepanuka kwamba Tanzania inaweza kuwekeza mpaka SADC mpaka EIC na SADC. Kwa hiyo was expanded from EIC kuna SADC. Kwa hiyo maana yake hapo mtu kama ni mfuko wa uwekezaji ambao unawekeza kwenye hisa, we are no longer limited kuwekeza Tanzania peke yake au soko la Dar es Salaam la Tanzania peke yake. Maana yake sasa tunaweza kuwekeza kwenye soko la hisa la Kenya, Uganda, lakini kwa sababu ule wigo uko umepanuka for the entire SADC, maana yake nao tunaweza kuwekeza kwenye stock exchange ambayo iko Mauritius, iko South Africa. Kwa maana yake kama mtu anachagua hisa ambazo ziko halal peke yake, hayuko limited na hisa za Dar es Salaam Stock Exchange peke yake. Anaweza kutafuta makampuni ambayo yako halal ambayo yapo Kenya, yako Mauritius, yako Uganda, right? Yako Mozambique, kwa anakuwa na wigo mpana zaidi. Kujibu swali lako, lengo watu ambao tunawalenga ni wale watu ambao wangependa kuwekeza, lakini wana sehemu nyingi wakiziangalia haziendani na maadili yao au values zao binafsi. Asante. Yaani kwa kweli mpaka hapo tunasikia nasikia furaha kama mwalimu wa mucho fans, mtu akiwa anaelezea vizuri kwa kweli it gets exciting. Sasa katika program ambayo wanaiendesha ya kuwafundisha watu kuhusu uwekezaji, mifuko kaka uwekezaji, mifuko uwekezaji pamoja, wanawaambia kila mfuko unakuja na malengo. Actually I think kwenye ile paper yenu ya awali ambayo mna submit kwenye hizi mamlaka za usimamizi lazima mnaweke vitu clear, si ndio? Kwa hiyo huwa anasema kila fund inakuja na malengo yake. Lakini wanawashauri kwamba na wao kama wawekezaji waweze kuwa na malengo yao. Alafu ndo waingie sokoni waangalie ni fund gani inakwenda kutimiza malengo malengo yao. So tunavyozidi kuongea hapa kama tu kuwafundisha au kuwakumbusha waliohudhuria seminar kwamba wasikose kuwa na malengo yao, kwa sababu sokoni kuna mifuko mingi na mingi inatoa malengo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tumeshaona ambaye pengine bila kujali dini, kwa sababu naelewa hata kuna baadhi ya dini ya Kikristo they don't believe kwenye masuala ya vilevi. Hiyo ipo. Kuna baadhi ya dhehebu na watu personal Christians don't believe in that. Kwa hiyo hata wao bado mfuko unaweza ukawafaa kama hilo ndio lengo lao kubwa. Ndio eh? Nashukuru. Sasa nadhani sisi twende hapo sasa hivi, maana kuna tumesema halal na tumeona ile concept ya halal, lakini uwezo kaamini hata kwenye halal banking. Sawa eh? Kuna watu wengi hawaelewi. Hawa watu hawachaji riba. Then wanatengenezaje faida? Sio mimi nishoku kama hali nikakuta watu na nikajaribu kuexplain lakini hatukuweza kukubaliana kile kikao. Kwamba faida inakujaje? Kwa sababu wewe mimi nataka mkopo, unanipa mkopo alafu unichaji riba. Unatengenezaje faida? Sasa huyo mtu anaweza akaogopa kuja kuwekeza huku maana anaona it's too much halal, then how do I inapata hela? Tapata hizo return. Upande wa banking tena ni it's funny kama umeuliza hicho kitu, kwa sababu kwenye upande wa banking tulikuwa na webinar couple weeks ago. Webinar nafikiri ulisikia webinar ambayo tulikuwa tuna head wa Islamic banking wa CRDB ya Rashid aliweza kutuelezea kwa uzuri kabisa kuhusu Islamic banking na maswali yako mengi. Ila kwenye upande wa uwekezaji kidogo iko tofauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukiangalia kanuni za sheria tunaruhusiwa kufanya na watu ruhusiwa kufanya. Mfano, inaruhusiwa kabisa kuingia mkataba wa mfuko wetu ni wa wakala ambao kuna services tunazitoa afu tunakuwa tunapewa ile wakala fee. Kwa hiyo kuna asilimia kadhaa ya thamani ya mfuko ambayo tunakotaweza tukatuka inakuwa ni fee yetu ili kuweza kufanikisha vitu vyote, kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna screener, auditor, sharia advisory board, external sharia independent advisory board, na ni sharia advisors na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna certain percentage ambayo tunakuwa tunaweza tukatoka ndio tunakuwa tukumbe tuna invoice mfuko kama mfuko. So that's how sisi tunatengeneza pesa. Okay. Na kwa sasa hivi ni kwenye 2% na mwekezaji anakuwa anajua kabisa kwamba hiyo 2% haitozidi hapo. Kwamba wewe baadaye tukasema bwana vitu gharama imeongezeka bwana tupenye 10%, hapana. Mamlaka hiyo haitaturuhusu. Lakini kwenye upande wa pili sema ni swali kwa jumla. How mnatengenezaje faida with that halal concept mpaka kuja kunipa mimi return? Sawa. Kwa hiyo ni kwa upande kwa meneja mfuko. Sasa kwa mwekezaji mwenyewe, unajua ukienda kununua kipande cha mfuko, mfano wewe umenunua mfuko ambao una thamani ya shilingi 100. Huo mfuko ukienda kununua hisa ambayo ina thamani ya shilingi 100 hiyo hiyo. Hiyo
hisa ikapanda bei yake kutoka shilingi 100 kwenda shilingi 200, maana thamani ya mfuko pia imekua. Mm. Kwa kama mimi ni mwekezaji na miliki kipande cha ule mfuko, mimi na miliki kipande. Mm. Thamani ya kile kipande changu kitakuwa kimebadilika pia kulingana na mali ambayo mfuko sasa unamiliki. Kwa hiyo mfuko kama Alpha Wealth Fund ukikusanya hela za watu tunda kuwekeza kwenye masoko moto ya shahidi mishe na soko gani. Mm-hmm. Atundo atwende kununua viwanja, tunda kununua labda si dhahabu au kitu kama hicho. Tunda kununua hisa, tunda kununua atifanganya za sukuk. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo thamani yake inajulikana, sio kitu cha kubishana na mtu kama unajua sasa hivi hisa ya Twiga Cement iko ni koje. Okay. Kwa nini kununua hisa fulani au atifanganya za sukuk au vitu fulani? Thamani yake inajulikana. Kwa kila mwisho wa siku najua kabisa thamani ya kila kitu ambacho tumekinunua. Mm-hmm. Na nakuwa najua kabisa kwa hakika thamani ya mfuko mzima ni kiasi gani. Sasa ikitokea tumewekeza sehemu tumenunua vitu, mm-hmm, thamani yake ikapanda au tumenunua hisa kampuni gawio likalipo na ile kampuni, inaingia kwenye mfuko, mfuko unaongezeka thamani, maana kila thamani ya kila kipande ambacho mteja nacho kinaongezeka. Kwa faida ya mtu ni hapo kwamba leo kila kipande ni shilingi 100. Mm-hmm. Baada hizo siku 90 kufika, kipande muda huo kinaweza kuwa kimekuwa mpaka shilingi 120 labda au 130 kulingana na faida ambayo imepatikana kwenye uwekezaji. Okay. Hiyo ndio faida ambayo mtu anakuwa anaipata. Mm-hmm. Ni kitu ambacho sio kwamba ni kirahisi sana au kigumu sana kufanya. Mm-hmm. Kama kuna mifuko yote mingine huwa inawekeza kwenye hisa, wangeweza kujilimit kama tunawekeza sasa hivi ni hisa za makampuni ambayo inafuata sharia compliance peke yake. Mm-hmm. Na baada hapo everything else inakuwa ni kama kawaida. We know how mutual funds are priced. Okay. Kwa hiyo sehemu ya kupata faida inakuwa sio kama ni kitu kigumu sana. Kitu kigumu na cha kumfanya mtu kuweza kuwekeza hela na kuweza kuhakikisha na anapatia ni kuwa na zile systems in place kwa kisa kwamba hata kwenda kinyume na zile kanuni ambazo amekubaliana na wawekezaji na mamlaka. Okay. Kwa hiyo halal haiondoi uwezo wa kutengeneza faida ambayo itampa mpaka itamkuta mpaka ule mwenye vipande. Not at all. Tena, you know, even better mfano katika financial crisis ya 2008 walikuja kugundua kwamba makampuni au zile mifuko ambayo ilikuwa inawekeza kwenye hisa ambazo ziko halal ziliweza kuperform vizuri zaidi kuliko makampuni mengine ya kawaida. Na hii kwa sababu kama ni kampuni ambayo inafuata inawekeza kwenye hisa ambazo ziko halal au sharia compliant assets, wanakuwa wanaepuka makampuni ambayo yanachukua madeni makubwa na vitu kama hivyo. Kwa kidogo sehemu ambazo wanawekeza wao zinakuwa ziko zina less risk cha mtaji sio kubwa sana. Kwa hiyo if anything ina provide more stability kwenye uwekezaji wa mtu. Okay. Another thing ambayo tutabidi tuiweke sawa, japo wengine wanasema kama sio tabia nzuri ya unit holders, au wawekezaji kwenye mutual funds wanapenda kukimbilia kwenye mutual funds kwa sababu ya liquidity. Mm. Anakwambia tu si nikitaka hela yangu nitapata . Yaani huko anajaza form hajatia signature pale, anataka kabla hajaweka signature, lakini muda wote nikihitaji nitapata. Na naona hiyo pia wengi hata mutual funds nyingi zinahakikisha kwamba they make that clear mapema kabisa kwamba when you want your money utapata, hakuna mlolongo. So liquidity hapa mmejipangaje nyie kama Alpha Halal? So that's also a very good question. Kwa hiyo labda nitaanza kwa sheria ya mfuko wa Alpha Halal Fund ni kwamba ndani ya siku 5 za biashara tangia mtu atoe ombi la kuuza vipande vyake, in 5 business days kutoka za biashara hiyo inakuwa imeshaingia kwenye account yake. Mm-hmm. Kwa hiyo muuzia ni mfuko wenyewe. Mm-hmm. Kwa hiyo kama mfuko mwingine Tanzania kwamba kifika kama unataka kutoa ile hela yako, maana unauza kile kipande kwa manager yule aliyoya na ndani ya siku kadhaa za biashara kwa mfuko mwingine siku 10 nyingine siku 3 ndani ya siku hizo za biashara unakuwa umelipa hela yako. Kwa hiyo kwa mfuko wa Alpha Wealth Fund mtu unakuwa ni wa hakika kabisa kama kifika kama unataka kutoka una uwezo wa kupata hela yako. Na amna longolongo. Longo. Okay. Kwa sababu pia sisi huwa tunawashauri kwamba kwa ajili ya kuweza pengine kutengeneza wealth wanaweza kwenda kuwekeza if they wish kwenye kununua hisa moja kwa moja. Lakini mara nyingi I tell them kama wanataka kuwekeza kwa ajili ya mfuko wa dharura, kuliko hiyo pesa itakaa kwenye kibubu au kwenye bank account ambayo hujaifanyia uchunguzi kumbe it's an expense account. Ina makato mengi, wewe unaika milioni 2 unakuta milioni 1,990 kitu, kuna vitu vimesha kato. Wanawashauri kwamba basi tafuta kama mfuko ambako ndani ya few days unapata pesa zako alafu ufanye ile iwe
emergency fund. Mm-hmm. Kaiwekee pale, kaikusanyie pale, kwa sababu we don't get those big emergencies kila wakati. Mm-hmm. Ndiyo, eh? Yeah. Kwa hiyo it's very good kuona kwamba ndani ya siku chache, kwa sababu nakumbuka tulianza na siku 10, lakini naona zinaenda zikipunguzwa kwa baadhi ya mifuko. Ilikuwa ni 10 working days. Yeah. Naona nyie mmekuja na 5 working days. Yeah. Which is very good. Sasa kingine, tutarudi kwenye la kusema kwamba nini kimetokea in 2024. Something somewhere has shifted. We shall come. You hold kwanza. Lakini I want to understand your regional presence. Naona mmesema kuna East Africa, kuna SADC. Hiyo imekaaje? How is that? Labda nianze kuelezea kwa nini tumefanya hivyo na how jinsi gani tunafanya hivyo. Tanzania East ambazo stocks ambazo zinaonyeshwa kwa soko la Dar es Salaam hazifiki 30, right? Ziko chache. Na katika hizo stocks ambazo ziko investable kwamba it makes good business case kuwekeza, sio kama ni nyingi sana. Ziko kadhaa. Na katika hizo ambazo zinawekezeka au they investable, ngapi ziko sharia compliant, sio nyingi sana. Kwa hiyo it would have been very difficult kusema kwamba kuna mfuko ambao unaweza kwenye sharia compliant assets. Katika sehemu ambazo sharia compliant assets ziko chache na sharia compliant assets ambazo zinawekezeka ziko chache. Bahati nzuri ndio hiyo wigo kwa mipanulika, sasa hivi we can invest in capital markets au hizo ambazo ziko Kenya, Uganda, mazoma ni SADC na iko EEC. Sasa how we are doing it, I think that's the part ambayo ndio kuna value, kwa sababu mtu kama nikitengeneza mfuko mmoja wa kila Tanzania, mngeweza kusema kwa nini mimi nisikaende kama mtu hizo moja kwa moja. Yeah. Sasa kwa mfano kwa mfuko wa Alfa ambao tunaenda all over, kama vile all over Africa, right? Kama ni all over SADC, ni ngumu kwa mtu mmoja kwenda kila sehemu. Maana yes, you need to go to every place upate account na huyo wakala, uanze kuwa na custodian na arrangements na vitu kama hivyo. Lakini sisi tuweza kupartner up na Refinitiv. Refinitiv ni kampuni, ni subsidiary wa London Stock Exchange, na wao kazi yao ni screening agents. Kwa kama if anybody has ever heard of Bloomberg, Refinitiv ni kama vile Bloomberg. Wao kazi yao kubwa ni kuweza kufanya screening. Kwa hiyo at any given moment in time tunakuwa tunajua kabisa kwamba katika upande mzima wa SADC kuna how many sharia compliance. Na how many sharia compliant mifuko ambayo sharia compliant, sharia compliant ETFs. Kwa hiyo we were able to partner up with Refinitiv kupata access ya hivyo vitu vyote, na before partnering up with them tulibidi tujue kabisa kwamba je, do they have a sharia advisory board, unaona bodi ya wakurugenzi wa sharia wataziwa wanao. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia hiyo Refinitiv, lakini pia sisi wenyewe tunakuwa na internal board ya sharia advisory board na pia sharia compliance officer. Kwa hiyo inakuwa inatuwezesha sisi kuweza kuwa na uhakika kwamba sehemu ambako tunakuwa tunawekeza kwa SADC nzima ni sehemu ambazo zina hisa ambazo ziko sharia compliant. Kwa hiyo tuliona kuna uhitaji na uwezo tunao. I like that uwezo mnao. Unajua, when you have confidence in yourself, hata sisi tutakuamini and tutakuja kuwekeza. So thank you very much kwa hiyo regional coverage, which is good. Tunaanza kuvuka, tunaambiwa mama amefungua nchi. No. And for sure naona hata nyinyi mnaendelea kumsaidia kuifungua zaidi. We are tapping into markets ambazo wakati wa zamani pengine tulikuwa hatufiki. Right. Na mnaona kabisa kwamba kuna hiyo potential. Hiyo potential ya kupata better returns mnaiona? Yes, yeah. Kwa hiyo Tanzanian shilling, although watu wengi compare shilling yetu na dola, lakini compared to the other, ukilinganisha na nchi zingine ambazo ziko karibu na sisi, tunazunguka. Tuna for most places currency ingekuwa in somebody's favor ambao ametoa shilingi na kuwekeza kule afadhilisha baadaye. Just in most places better than double digit returns just when you move in the shilingi. Lakini pia we see a lot of other places ambao kuna opportunity nzuri. There's a lot of investable companies ambazo labda zipata exposure but nzuri au bahati mbaya tu katika muda sasa hivi ambayo Western countries riba yao iko juu, kwa imefuta capital nyingi, so tunategemea kwamba ikifika muda vitu vikabadilika, capital kaanza kurudi huku, tuna improvements kwenye masoko mengi sana ya SADC. Kwa opportunities zipo nyingi sana ya kutosha. Sio ndani ya Tanzania tu bali pia Afrika Mashariki, lakini pia na upande wa SADC. Okay. That is fantastic. Sasa naomba tuzungumze kidogo kwenye investment strategy ya mfuko wa Alpha Halal. Alafu sio tu tuzungumze kidogo, lakini
don't think everybody knows this concept. Ukisema skook, sijui nini, hizo big big words za kipengine kama ni kidini au ni kinini, tuambie in a layman's language, mtakwenda kuwekeza wapi na wapi na wapi, na when you use those terms, tuambie zinamaanisha nini. We want to know mnaenda kuwekeza wapi. Sawa. Sawa. Kwa hiyo kwa kwa ruhusa ambayo tumepewa na mamlaka. Tunaenda kuweza sehemu nne. Okay. Mambo ya kwanza ni kuwa ni sharia compliant equities. Hizo ni hisa ambazo zina hisa ambazo ni halali. Kwa maana yake ni hisa ambazo haihusiani na kilevi, sigara, kamali, biashara ya ngono, speculation, vitu kama hivyo ambavyo viko kinyume na sharia. Kwa hiyo ya kusema kwanza ni hizo hisa ambazo ni halali. Sehemu ya pili ni hatifungani za sukuku ambazo huwa ni tofauti na hatifungani za kawaida. Sehemu ya tatu ni mifuko sharia compliant ETFs au mifuko ya uwekezaji ambayo kanuni yake kama itawekeza sehemu ambazo ziko zinafuata kanuni za sharia. Na sehemu ya mwisho ni sharia compliant deposits. Kwa hiyo hela tuwezi kuweka kwenye benki ambayo benki ya kawaida, just conventional bank. Na hiyo ni benki ambayo inafuata kanuni za sharia. Za dini ya Kiislamu. Kwa hizo ndio sehemu nne. Kwa ni hisa ambazo ni halali, matifungani za sukuk, mifuko mingine ambayo unawekeza kulingana na kanuni za sharia, na ambayo pia inaangaliwa na mamlaka, na sharia compliant deposits. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu unaweza kuwekeza. Na kwa mfano kwenye sharia compliant hizi hisa ambazo zinakuwa ziko halali, maximum ya mfuko ambao unaweza kuwekeza hapo ni 60%. Kwenye nini hapo? Hizo ni kwenye hisa ambazo ni halali. Okay, 60%. 60% ni maximum. Okay. Matifungani za sukuk maximum ni 70%. Right, alafu mifuko mingine ya uwekezaji ambayo inafuata kanuni za sharia maximum ni 30%. Na sharia compliant deposits, manake akaunti za benki ambayo inafuata kanuni za sharia ni 5%. Okay, you said hatifungani za sukuk ni how much percent? Hatifungani za sukuk ni 70%. Maximum. And then maximum, okay. So, but it won't come to 100. No, so that's the maximum. You will not exceed that. Yeah. So, the time it goes to 70, then now wengine watabidi wagawane the 30 na yobakia. Because mwisho siku lazima tuwe 100%. Okay. That is well noted. Asante sana. Asa kingine, and I'm speaking this from the last session tulikuwa na mtu wa Kenya. I hope utajaribu, you'll try your level best to answer this. Tulikuwa na mgeni kutoka Kenya, naye ni financial educator. Tulikuwa tunaongelea mutual funds. Na nilipata hilo wazo baada ya kuona hii mambo ya SADC na East Africa inaanza kuja, as like I told you. Kwa hiyo nikataka to compare a little bit of Kenya and Tanzania, tuone tunatofautiana vipi katika hizi mutual funds. Why are you smiling? Sasa nilichokuja kukigundua, yani I always say sisi na Kenya ni majirani, lakini we are so different. Unajua katika vitu vingi. Na moja wapo, investors wa Tanzania wanaamini zaidi serikali kwenye hizi mutual funds ambazo ni government. Alafu of course wata invest, lakini angalia katika percent kubwa. Wanakuambia mimi kama sio ya serikali Unaona? Lakini wenzetu Kenya, wao wanapenda za watu yani za kampuni binafsi, privately owned, na sio za serikali. Yana kambia, tena okay, mbona ya serikali wanaona sio kama zitapelekwa wapi. Yani wao wana trust zile private companies za kufanya investment. So, nataka nirudi, niunganishe hiyo na usalama. Maybe it's the opportunity to tell Tanzanians kwamba hata kama ni private, lakini it doesn't mean anything. Kwa sababu mimi naamini mnapitishwa na mamlaka za kiserikali. Sipaka mnaenda pale mnafanya ile opening ceremony au launching of the fund, mmepitia process mchakato mrefu sana. Hebu tuambie usalama zao nyenye ni private na sio serikali. Yeah, mchakato ni mrefu. Na mko consumer mfuko wa fala ni kitu ambacho tumekuwa tukifanyia kazi zaidi ya miaka miwili. I think close miaka mitatu au miaka minne. Kumekuwa kuna majadiliano ya kutosha na mamlaka ya masoko mtaji na dhamana, washauri kama Sifka Center for Islamic Finance Consultancy and Advisory,
kwa kuna a lot of back and forth kati ya mamlaka, soko lenyewe, na Sifka na wataalamu wengine wa other Islamic finance scholars. Sababu ya tulibidi tuweze kujua kwamba Islamic finance kwenye nchi iko wapi, what's the biggest challenge, how does one go about kuweza kusolve matatizo yale, shida ambayo tunasikia kutoka kwa wawekezaji ambao wangependa kuwekeza kwenye kulingana na mali shida zao zikoje. Kwa hiyo it's been a long road kuweza ku get it all down perfectly. Kila mfuko hajaishi kama ni mfuko ambao ni wa serikali au ni mfuko binafsi, unakuwa umewekewa sheria ya kufuata. Okay. Na kila mfuko inabidi upitilize hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mfuko wote ambao uko Tanzania lazima upate kibali cha CMC. Right, lazima uwe na custodian, na sio kila benki inaweza kuwa custodian, ni bank charge kwa commercial banks ambazo zinapata leseni kwa custodian. Na custodian ni maana yake ni mlezi wa mfuko. Na pia kuna other stuff ambayo inabidi ufanye. Tofauti ya mfuko wetu ni kwamba tumebeba vile vitu vyote, zile sheria zote za mfuko, all those regulations and requirements, plus more. Kwa sababu not only are we a normal funder, not only did we need to have a board ya kawaida na investment committee, lakini tulikuwa inabidi tuwe pia na sharia advisory board. Inabidi tuwe tuna external auditor wa kawaida, lakini pia inabidi tuwe tuna sharia external sharia auditor. Kwa hiyo security au measurements ambazo mifika kawaida chini ambayo ilibidi ipitie, ambao which is rightfully so, tumepitia yote mpaka mamlaka kuweza kutuamini kupitia ile leseni, lakini tuibidi tuende above and beyond kuja kuprovide ile proof, kwa sababu when it comes to investing ethically au according to mtu maadili yake, ni mzigo mkubwa ambao mtu anakuwa anabeba. You have to pay a premium pale kuhakikisha kwamba kuna a lot of checks and balances, kwamba unachosema unaenda kukifanya na kufanya vile vile. Mtu atakuwa na atakuja na kama una uwezo wa kuchambanua je hii sehemu iko sharia compliant au sio, na niweze kumuonesha kitu ambacho kwa standards zote za dunia nzima kwamba umemeet hizo standards na you can meet their requirements. Okay. Na kuwekeza kwa njama inafuata maadili, inabidi umeonyesha kabisa kwamba umefanya system A B C kuhakikisha umefikia kile kitu ambacho umekiahidi. That is excellent. Thank you so much kwa kutusaidia ku build the confidence, of which by the way it's not bad. Unajua angalau mtu ambaye akiwa hana confidence anakupa nafasi ya kuweza kumbuild, na kama ukiweza kumwekea kila kitu wazi, Watanzania ni waelewa sana na naamini watawekeza. Lakini nina yale ninayokutana nayo sasa mtaani hapa ni general, of course utajibu kama ni unajibu kwa ajili ya mutual funds, lakini pia unatoka kazia kwa ajili ya Alpha Halal, kwamba return bwana za hii mifuko ni ndogo sana. Yani mimi nikaika 10,000 unapata shilingi 2. Yani people wanaona kabisa kwamba sisi tunapoteza muda kuwekeza kwenye hii mifuko, kwamba return ni ndogo. Hebu tukae hapo kwenye return kwanza. Cha kwanza, utuambie mfuko huu unatupa benchmark ya return ya ngapi, ile riba linganifu that una expect kwamba hamta go beyond, alafu na huo kwamba ni ndogo in general, kwamba sio nyinyi tu, yani ndo dhana ipo kwamba huu ni uwekezaji ambao kidogo ni una return ndogo. What do you say? Samani, kwanza kabisa. Kwanza, you saw it soon. Nimecheka kwa sababu nimetoka kutana nilikuwa naongea na mtu juzi tu hapa, mfanya biashara. Swali aliniuliza ni yule kwamba okay, target ni nini, nikaisema sasa kwa mimi mfanya biashara. Nikitoa hela yangu manya mwezi naweza kutengeneza shilingi labda mara 3 au mara 4 hela. Nikienda nikifanya hivi mwezi mwaka mzima natengeneza zaidi ya hapo. Kwa nini nifanye hicho kitu? Swali la kwanza ambalo ningependa kuuliza, je, una account bank? Au una account ya akiba? Au una nini yasema ambao watu wanakuwa naweka akiba tu ya bubu baada ya wanakuwa naivunja kama piggy bank fulani. Vibubu. Right? Ile yako mnake. Ambapo lazima mtu una akiba same somewhere. Sasa kama mtu ambaye anakuwa na akiba benki yoyote ile, unapata negative return. Na wewe kusema yako tunakuwa na kesi kwenye biashara, your money needs to be someplace. Alafu na kitu cha pili, diversification, wahenga wanasema usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Don't put all your eggs in one basket.
kama mtu na familia ikatokea unapata changamoto, unataka kila kitu chako kiweze kuwa kwenye biashara yako moja, maana vitu vinabadilika. Umefika muda wa corona, watu ambao kutegemea biashara yao ingeyumba kivile, lakini kama vile ndani ya muda mfupi mlimwengu wa biashara ulibadilika, right? So you want to be diversified, uweze kuta sehemu tofauti. I think hiyo ndio kitu ambacho soko la mitaji inakupatia. Unaweza kuwa mfanya biashara, unaweza kuwa ni mfanya kazi, lakini unakuwa unapata nafasi ya kuweza kudiversify thamani yako wewe. Kwamba sio kwamba hela yako yote ipo kwenye kazi yako tu au ni biashara yako tu, bila kubadilisha lifestyle yako. Cha pili kwenye target return. So target return yetu sisi, ni ngumu kutoa projection moja kwa moja kwamba mfuko utaingiza kiasi gani, lakini tunategemea kwamba kwa hiyo kustaka bado ni asilimia kubwa sana. Lakini ni hayo muongeze siku nyingine. Lakini kwa sasa tunategemea angalau asilimia 12 kuendelea, lakini won't be surprised kama ikizidi hapo. Ikizidi hapo. Okay. Sasa kuna lile swali ambalo nililiweka kiporo. Nilikwambia there seems to be something kwenye Tanzanian investment space. Tumeona in 2024 tu tuko miezi 10, we have tushapiga miezi 10 ndio tumeanza wa 10 and we have 2 to go, lakini tumeona funds kadhaa zimeanzishwa including yours, I think it was the most recently, and I won't be surprised labda hapa tunafunga funga mwaka ukaja mwingine. So nini kimetokea kwenye sekta hii ya fedha Tanzania, what has happened ambaye kwa ujumla wake imewafanya nyinyi na wengine ambao wanaendelea kuleta hii mifuko? Kwa sababu nimekuja kugundua kumbe leseni ya kufanya fund kwa fund manager kuna baadhi wanazo, lakini sio wote wamezifanyia kazi. But I want to know nini kimetokea zimewafanya nyinyi ambazo mnazo mmeingia, tumeona funds kadhaa kwa mwaka huu zimetokea. What's not, what good is happening? We want to smell the coffee together with you people. So yeah, ni ukweli. Soko la mitaji na dhamana kwa nchi yetu imekuwa ikikua kwa kasi sana. Mfano metric fulani ambayo si watu wengi wanaangalia, na nafikiri wengi ambao tunaangalia tunajua kuna kitu cha kinaitwa kwa mfano MTP, mobile trading platform, kwamba Dar es Salaam Stock Exchange wameanzisha ile application watu kuweza kununua na kuuza hisa zao kupitia kiganjani. Kwa mfano kama hapa mtu ulipo sasa hivi unaweza kudownload app ya MTP ukajisajili kutumia NIDA yako ukachagua wakala wako alafu kuanza kununua na kuuza hisa. Walivyoanza kama miaka 4 hivi, miaka mbili ya mwanzo walikuwa wanapata turnover ya kama milioni 50 mpaka 100. Mwaka jana walipata nasikia zaidi ya milioni 1. Mwaka huu just for the first 6 months ilikuwa inazidi bilioni 2. Kwa hiyo ni kwenye MTP peke yake. Kwa hiyo kupitia MTP peke yake kuna watu wengi wanaanza kuwekeza kwenye kupitia ile platform. Lakini ni metric tu, inaonekana what it shows ni kwamba kuna watu wengi wanaanza kuingia kwenye soko la mtaji na dhamana. Na kwa hiyo kuna wawekezaji wengi ambao wanaendelea labda ni mtandawazi, watu wengi wanaendelea kujua kuhusu soko la mtaji na dhamana, soko la hisa, vyombo mbalimbali vya kuwekezea. Kwa hiyo kuna a lot of interest wanaoingia kwenye soko ambao wangependa kuwekeza. Sasa sio kila mtu ana muda wa kufuatilia. Kama imetokea kampuni fulani imetoa results zake, kama nimesikia Tanga Cement imetoa kununuliwa labda na Scancell, nimesikia sijui kampuni fulani imefanyaje, yeah, how is this going to affect kampuni yangu ambayo nimenunua hisa zake. Not everybody anakuwa na muda wa kufuatilia. Mwingine anataka ile risk ya kwamba nimenunua hisa na shindwa kuiuza, ndio kama ni kwamba nataka niwe kabisa ikifika muda wa kuuza na yeye sikukumiza biashara ndio kama nilipa hela yangu. So kuwa na ule wakati ni kitu muhimu, ndio maana mifuko imekuja. I think is ni kama jawabu baada ya kuona kuna watu wengi wanaingia sokoni na watu wengi zaidi wangependa kuwa na kupata msaada. Liquidity ni challenge, mtu anataka kununua hisa afashindwe kuziuza. Kuangalia najua nikienda kanunua mfuko au kipande cha mfuko fulani, nina uhakika kabisa kwamba ikifika muda wa kuuza nitakuwa na uwezo wa kuuza bila maswali yote. Kwa hiyo ninaamini huu ni mwanzo tu. Tumeona products nyingi zikiingia sokoni, mwaka jana zilikuwa ni hizi atifungani za sukuku, mwaka huu imekuwa ni mifuko ya uwekezaji. Na naamini atifungani zitaendelea kutokea, mifuko itaendelea kuja mingi. Naamini huu ni mwanzo mpya kwa ajili ya soko letu la mtaji na dhamana. Okay. Nimeona umeongelea kuhusu
uwepesi pia wa kuwekeza, kwa sababu mtu ana access kwenye simu tu, anafungua ile, alafu anaweza kuanza kupata account na kuwekeza. Na siku hizi najaribu kuemphasize kwamba watu watafute siku katika wiki, alafu wazidedicate kwamba leo labda Jumatatu ni siku yangu ya kuwekeza kwenye hisa, Jumanne ni siku yangu ya kuwekeza kwenye vipande. Hasa kani imagine every Monday ningekuwa naenda uko sijui wapi kwa sababu nikanunua tu kwenye, inarahisisha hata hiyo. Lakini pia I want to believe labda tumeongeza sana elimu. Naona karibia everybody is all about elimu, kuanzia nyinyi brokers, sisi ma financial educators, tunaona paka mabanki. Naona hiyo pia itakuwa imechangia. Yeah, ni ukweli, kwa sababu kama sasa hivi ukimuuliza mtu kuhusu sasa hivi mifuko, I think ni rahisi mtu kuweza ku kusikia kuhusu mifuko ya uwekezaji, kusikia hisa au mawakala au kitu kama hicho. Na pia juzi hapa nimeona benki kuu akitangaza kuhusu jinsi ya kucertify financial educators. Yes. Nafikiri mwenyewe ameona kabisa kwamba kuna wito, kuna watu wengi ambao wanafanya kazi ya kuweza kuelimisha umma, ni msemo kwa mkakati. Lakini just the fact kwamba yeye mwenyewe ameamua kui standardize kitu inakuwa inaonyesha kabisa kwamba kuna demand ya elimu ambayo iko mtaani. Kuna demand ya elimu kwenye jamii. Na watu wengi wangependa kusikia zaidi. Kwa I think kweli market players tujipongeze. Tunafanya kazi nzuri. Okay. Na mimi ninachofurahi ni kwamba inawezekana wasipate ile top notch elimu. Lakini unajua mtu anakuambia nasikia. If unajua tena kusikia is good. Kwa sababu kuna kambegu kamepandwa, sema tu ndo vile hajapata, lakini angalau wengi wakija kwa mfano kwangu nasikia, madam mimi nasikiaga naona yes tunafanya kazi nzuri, kwa sababu ni kutokana na kusikia kule kuchache ndo kunamfanya atake zaidi. Lakini yule ambaye hajawahi kabisa kusikia ndo unasikia ile, kuna wale they know what is happening, they don't know what is happening, and then they make things happen. Kwa hiyo wanakuwa they don't know what is happening. Hiyo tena sikukumbuka. Kwa hiyo sasa nashukuru sana kwamba tuna participate hizi effort kama za Alpha, Alpha yenyewe kama Alpha Capital, lakini ambao ndio mafund manager wa Alpha Halal, pamoja na sisi ya Chief Finance. Huku collaborate kwenyewe ni kutoa elimu na kuzidi kuwafanya watu wengi wajue. Na kingine kizuri zaidi ambacho kitaendana na swali ninalofuata, napenda kwamba watu wameanza kuona hata 10,000 zao zina thamani. Tumefanya kuna some mind shift imetokea ujue, from when we were back then mtu alikuwa anakuambia mimi nikuwa najua tu ni kwa ajili ya matajiri, kumbe hata mimi naweza kuwekeza. Kwani shilingi ngapi madam unatoa kuanza nayo? Kwa hiyo unakuta wamepata ile kuelewa kwamba vidogo vyao vinawekezeka. Sisi tuna hashtag inasema hata 5,000 inawekezeka. Unaona? Tunataka tu encourage kwamba hata 5,000 yako usidharau. Usiwekeweke tu kwenye gari, umefanyaje unaenda kuosha yule kaka anachukua. Unafikiri kwa siku anachukua magari mangapi, akichukua magari mangapi 5,000 anapata shilingi ngapi? Tusidharau. Sasa nataka kujua Alpha Halal napokuja kujaza form, na mtanipa form. Umekuja na form? I want to yes. Niwe na shilingi ngapi? Nasijua leti yangu ipo. Nataka niangalie kama inatosha. Sawa. So, yeah. Kwa hiyo kwa mfuko wa Alpha Halal Fund kima cha chini cha kuanzia ni shilingi 100,000, kima cha chini cha kuongezea ni shilingi 10,000. Kwa hiyo na kwa sasa hivi kila kipande thamani yake ni shilingi 100 kwa kila kipande. Kwa muda wa uwekezaji dirisha inafunga tarehe 11 Oktoba, baada hapo kuna siku 90 za lock-in period. Because issues siku 90 zikiisha ndio watu wanakuwa wanaweza kuuza na kununua. Kwa hiyo ikifika muda huo siku 90 zimefika, maana yake thamani ya kipande itakuwa sio tena shilingi 100, itakuwa tegemeana na market forces na mambo yanavyoenda. Kwa hiyo mtoe na 100,000 yake, and then subsequently awe na 10,000, you can okay. Na custodian wenu ni CRDB. Kwa custodian wetu ni CRDB kupitia dirisha lao la Islamic banking ambayo ni Albaraka. Anyway, I don't know kama you will be able to answer this, lakini kuna siku niliwatafuta CRDB. Unajua sasa ukiwa mwalimu especially wa mutual funds, nimekosa tuna muda kadhaa, tuna miezi tunakaribia mwaka, of course tunafundisha kabisa ile program ya mutual funds. Yaani tuko tunaongea na kwenye kampuni tukasema tutakuja kuiuzia hata UD kama module, kama wana masomo ya biashara. It's a very good well packed module ya mutual funds, na tunatoa mpaka vyeti na iko katika modules 6. So wakati tunafanya hayo nafundisha, nakuja kuona kila fund manager custodian CRDB, custodian CRDB. I said there must be something with this CRDB. So nikawapigia simu, wakaniambia nataka tukupe ramani ya vita.
tukuuzie siri, ujue, yani tukupe sisi marketing strategy zetu. Nikambia, no, mimi nafundisha na naulizwa swali kwamba wanafunzi darasani wanauliza why kila mtu CRDB. So nataka tu kujua kwamba ni nini kinawasaidia mnaweza kuwa. Nikaanza kupewa historia walipoanza, ndio walikuwa wa kwanza kuiamini hata UTT na kuanza nao na kuwamesimamia vizuri back then kimeia kiwepo. Wakaniambia na hata wafanyakazi wa CRDB wengi sana wanawekeza kwenye hiyo mifuko, wanashauriwa hivyo. So maybe wewe nataka kujua, wewe ulimchagua kwa nini CRDB? Wewe kama sasa tuachane na yale niliambiwa ya CRDB, wewe Alpha Halal, I think kama hapo kujibu ni sahihi. Unatembea umomo. Mfuko wa UTT kwa kama sikutani mfuko wa kwanza wa kisa jambo mwini Tanzania. Kwa hiyo CRDB, when it comes to custodian, do the most experienced custodian. Yes, they told me that. Na kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia, kama mtu anakuwa custodian wa mfuko, you'd want mtu ambaye na balance sheet kubwa. Na ukiangalia balance sheets, CRDB na NMB na the largest banks in Tanzania, the largest market share, wana over 50% au wawili. CRDB is the largest bank in Tanzania by asset size. Kwa hiyo kidogo inamfanya mtu inamfanya mtu ajifeel yuko more secure. Now the second thing kuhakikisha kwamba do they have an Islamic window? Maana sisi ukiona kwenye sehemu ambayo iko Sharia compliant. Sawa. Na bahati nzuri wao ndio walikuwa na albaraka. Kwa hiyo we needed a place ambayo tuna uhakika nayo, lakini pia CRDB network presence katika kwa hiyo kusaidia iko na kusaidia mambo, lakini because the simple fact kwamba you have the most experienced custodian na bwana experience ya muda mrefu zaidi na funds nyingi zaidi, kaza anayejua vizuri zaidi kaya kuwa custodian, kwa tunakuwa na kabisa kwamba uwekezaji ambao tunaofanya huko katika mikono salama na wawekezaji wetu tutakuwa na ile amani. And I'm so happy kwamba the lady nilikuwa naongea naye akaniambia they even have kabisa a designated department that deals with mutual funds. Yeah, na nikapewa namba ya huyo mkuu wa mutual funds. I think nitaendelea kuwasiliana naye siku moja na nyojo atuambie wasitupe za ndani sana, lakini watupe kidogo kwa juu juu. Kwa hiyo tushajua kwamba naanza na 100,000, subsequently 10,000, but I want to know njia za kujisajili. Should I just come to here this place and meet you? Tunakaribisha uje uweze. I don't want to come now. I want to do it mashinani huko remotely. Remotely. So, unaweza kwenda kwenye website yetu alphafunds.co.tz. Pia unaweza kutembelea page zetu za Instagram, kama ya page yetu ya Instagram ya Alpha Halal Funds. Unaweza kutupigia simu 0762 367 347. Pia unaweza kutumia email info@alphacapital.co.tz. For the most easiest way, labda kama kuna mtu ambaye anatumia Instagram sasa hivi, wale ambao baba wako wamejumuika nasi kupitia Instagram, wanaweza kutembelea page yetu ya Alpha Halal Funds. Na kwenye link pale kuna sema ambao ukibonyeza link utapata offer documents, na namba ya simu ya kuwasiliana nayo. Na download ile offer documents unaijaza, alafu unaituma kwenye email ambayo imeandikwa hapo pia. Aha. Na kwenye website naweza nikakamilisha process ya kujisajili. Yeah, no, lakini kwenye website utapata ile form, lakini bado ni kujaza ile form na kutumia info at Alpha Capital. So you must fill it and then send it to the email. Yeah. Alafu when I complete, do I get a control number or do I get an account number? So when you complete, for now utapata receipt. Alafu collection window ikiisha ndio utapata sasa other documents. Lakini kwa sasa hivi unapata receipt kwamba umetoa ile kwa kiasi fulani. Sababu baada ya collection window ikimalizika, tunapeleka vitu kwa mamlaka, alafu ndo tunaenda kutoka. Okay, yani my question was, nitakuwa nawekezea kupitia nini? Account number mtanipa au mtanipa control number? Account number, sio control number. Okay, that's well noted. Do you have anything I can ask on your behalf? Kuwa na maswali, feel free kuyauliza ili tuweze kuyajibu. Kwa sababu it's a fairly new fund, just know we are watching. Alpha Halal, tumetulia, tunaangalia. And we hope kwamba you will perform well na hiyo ita. Unajua kuna wale watu ni matomaso. They just want to wait kwanza waone nini kitatokea alafu they come. Yeah. Kwa hiyo I think bado mna hiyo tax ya kuendelea kujitahidi kufanya vizuri, kwa sababu kuna watakaokuja baadaye. Unajua hiyo kitu Yeah, they will come later, not now but baadaye. Lakini pia performance nzuri ndio itazidi kuwa yeah. So what is your promise as we conclude? Mnatuambia nini?
mtu achaje? Binafsi nachoweza kusema, naona pia kuwa kuna swali, lakini binafsi nachoweza kusema ni kwamba ni mfuko wa kwanza wa aina yake, lakini pia ni mfuko wa kwanza ambao una opportunity yake. We are the first fund in Tanzania ambao tunaweza kuwekeza nje ya nchi, na kuna opportunities nyingi nje ya nchi. I think mwekezaji yoyote ambao amekuwa akifuatilia masoko ya mtaji na dhamana, biggest challenge ni room ya diversification. We have a lot of good companies kwa Tanzania, lakini we also have a lot of companies ambao they could be better. Asa, when you have a more expanded universe, manake unaweza kuweza kudiversify portfolio yako kwenye sehemu kubwa zaidi. I think hicho ni kitu ambacho ni kitu kipya kwenye soko na kitu ambacho kiko very valuable. So I believe kwamba tutaendelea kuwapatia wawekezaji avenues na opportunities za kuweza kudiversify investments zao ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi, in a way ambao wanaweza kulala kwa amani knowing kwamba their values bado zinaendelea kulindwa. That saying uliniambia leo ilikuwa inasema invest smart so that you can sleep at night. Kumbe investing otherwise unaweza kukosa usingizi. Yeah, I mean imagine I used to think mapenzi peke yake unaweza kukosa usingizi. But kumbe hata uwekezaji hulali. Ehe. Ndio kama mtu amenunua hii safu, unaona hii safu inashuka ghafla au ume hivi vitu bwana. Una sweat tu usiku na kunywa maji. Hey. Unaona usiki na yako yote kwenye Okay, thank you so much for that guarantee. That question alikuwa anauliza. Nimeona mtu anauliza swali anasema nimetembelea website yenu, nimeona kwenye form kuna agent number. Hii naipataje? Kwa hiyo hiyo agent number ikitokea, so tumepartner up na institutions tofauti. Mfano tumepartner up na NBC, wanaona Islamic banking. Tumepartner up na kila wakala wa soko la hisa. Kwa hiyo kama mtu amepata hii form kupitia wakala yote au labda NBC, unakuwa unaandika pale hiyo agent number. Lakini kama umepata pale moja kwa moja, hauna haja kuandika hiyo agent number. Unajaza tu ile form afu unaituma info@capital.co.tz. Lakini kama ungependa taarifa zaidi, unaweza kupiga simu kwenye namba hiyo 0762367347. Ila pia unaweza kutembelea mamlaka, sorry, unaweza kutembelea wakala yoyote wa soko la hisa au kutembelea ofisi za NBC kuweza kupata taarifa zaidi. Same question. Na naona kuna mwingine huyo ameuliza swali kwamba naomba kujua kama kutakuwa kuna nafasi ya kununua vipande huko baadaye kupitia USSD za benki au MNO. Ndio. Kwa hiyo kuna mchakato ambao unakaribia kumalizika, lakini itakuwa very possible kununua vipande vya mfuko kupitia MNO. Na naona kama hiyo ndio linakuwa lengo la mifuko mingi kwamba to simplify, anunue popote kwa wakala, kwa simu, kwa benki yake. Yaani pasiwe na kikwazo. Na ndo huko mnakoelekea, eh? Yeah. Okay. Tupo kwenye nyakati za mwisho kabisa kuwezesha hicho kitu. Yeah, to finalize. That is very good. Mimi actually I will invest, lakini nitawasubiria mkutano mkuu wa kwanza. Nikisoma report. Nimesema na invest, lakini I'm eagerly waiting for that meeting. So nitaona vitu vingi kwa sababu right now kabla ya mkutano tutakuwa tunapata taarifa za performance. Of course kuna net asset value mtakuwa mnaitoa, ipo itakuwa kwenye website, eh? Ukiingia tu unaona hivi. Okay, tutaendelea kufuatilia as we wait for more goodies from you people. Thank you so much. Thank you so much Alpha, na ningependa kuwakaribisha waliotufuatilia leo, naona ni wengi waweze kutufollow kwenye Instagram, tuko pale tunaitwa Achieve Finance. Lakini pia leo actually saa 12 kamili naenda kufanya opening party ama opening celebration ya yale mafunzo nilikuwa nakwambia, ya mutual funds investment training in Tanzania. Ndiyo. Kwa hiyo kama kuna yote angependa kuja kuelewa in deep hizi concept ambazo baadhi hapa amezigusia, Geoffrey, unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu 0753 82 0754 0753 82 0744, niweze kukupa fomu ujisajili alafu uhudhurie mafunzo leo. Saa 12 ya leo ni kwamba tunaenda tu kufanya ile opening party na kuwapatia program kama orientation fulani, lakini kesho ndo tunaanza kufanya masomo serious kabisa. Na tuna vieti by the way, after the course unapata cheti chako kizuri kabisa, na we guarantee utaelewa hii concept, utakuja kuwekeza kama vile sio wewe. Kwa hiyo karibu sana. Asante Geoffrey. Namba kabla kumalizia tu, nimeona kuna swali moja nitalijibu. Okay. Nitafunga
longer session. Okay. Kuna mtu alikuwa anauliza deadline ya kuweka pesa kwa mfuko wa Alpha Lal Fund, collection window, dirisha la kukusanya hela inaisha tarehe 11 Oktoba. Kwa hiyo kama ungependa kuwekeza, jitahidi kuwekeza kabla hiyo siku. Nitaacha namba yangu hapo chini kama kuna mtu ambaye pia angependa kujifunza zaidi kuhusu uwekezaji kwenye Alpha Lal Fund, ambao atakuwa na maswali ataweza kuipiga simu au kutuma message. Alafu pia kama ungependa kujifunza zaidi, tunaendelea na sisi webinar series yetu ambayo itakuwa kila Alhamisi. Kwa hiyo tembelea page pia ya Alpha Lal Fund. Tuna kwa mfano Alhamisi hii tutakuwa tuna mkurugenzi wa Zanzibar Social Security Fund, ataelezea kuhusu Islamic Compliant Social Security Fund. Ni mifuko ya jamii, social security, yani mifuko ya lakini ni halali, lakini ambayo inafuata kanuni za sheria. Kwa atakuwepo nasi, kwa in case uko interested, tembelea hiyo page uweze kujisajili na kujumuika nasi. Pia msisahau kutembelea page ya Chief Finance na kuweza kujifunza zaidi kuhusu uwekezaji. With that being said, na mnishukuru asante. Lakini I had one thing to say, it's off record, eh? Kuna hiyo halali, tumeona kuna halali pension. Should you expect mtu ambaye atakuwa na deal na halal food? Unajua pia kuna halal food, eh? If you want us to hit, yeah, kuna halal. Tunasubiria mlete mtu kampuni gani siku ya halal. Yani we want to be real halal in all aspects of our lives. Thank you so much. Yeah. Bye, kwaheri, asante.